Na hii mokomoko yangu ya leo inatoka kule nchini Afrika Kusini. South Africa. Afrika Kusini kule kuna bwana mmoja anaitwa bwana Alfred. Alfred yeye ni mjane, anaishi nyumbani kwake peke yake baada ya mkewe kufariki kwa ajali. Sasa Alfred alikuwa amepumzika nyumbani kwake, ana umri wa miaka 43. Katika eneo lake lina uzio mkubwa. Sasa moja ya majirani zake akaona wanawake wawili wako uchi. Kwa namna walivyokuwa wakifanya vitendo vyao walionekana kama wanafanya uchawi, mambo ya kishirikina. Sasa jirani yake akampigia simu jirani na kumwambia toka nje uone. Alipowaona akasema utaratibu ambao wamezoea katika eneo lao pale Afrika Kusini ni kwamba ukikamata unawanga nyumbani kwa mtu unatakiwa uchomwe moto. Sasa jirani wakati anapiga kelele kuita watu, Alfred akamwambia niachie hawa, mimi nitajua namna ya kudeal na hii situation. Wachawi hawa, wachawi wawili wanawake. Alfred mjani. Alfred alichokifanya akarudi nyuma, backyard ni eneo la nyuma uani huko. Sasa akaenda katika lile eneo na wale wanawake, akafunga mlango wa nyuma wa kigeti ule, akaanza kuwapelekea moto. Nini sasa? Alfred amewashughulikia wale wa mama wawili wanaosadikiwa kuwa ni washirikina. Kitendo ambacho kilifanya jirani yake sasa kupiga simu polisi baada ya kusikia kelele zisizo za kawaida. Kuna kelele zenye kuonyesha kama ni maumivu makali na kuna zingine zilionyesha kama mtu anapata raha. Sasa baada ya askari kufika, wamemchukua Alfred na wale wachawi wawili wanaosadikiwa kuwa ni wachawi. Kufika kituo cha polisi, wale wakasema sisi hatuna neno na Alfred, tumemsamehe na hatutomwangia tena, sisi hizi ndo shughuli zetu, kwa hiyo hakuna kesi. Askari wamwambia washikane mikono waondoke, na Alfred akakubaliana nao, jamani msiniwangie, si mmeona mimi ni mtu muungwana. Kwa hiki ndo kisa ambacho kimetokea kule Afrika. Alfred kiboko. Uje hizo ndo ukisikia mbinu za medani. Mbinu mbadala ndo hizo. Alfred I think out of the box. Hapana bwana Alfred, kwa sababu ni kwa chawi. Hey, wacha ifanye mkuja uchuchu kwanza. Nafuna mlango. Nitadili nao wenyewe wezi wangu. Niachie. Alfred kiboko. Shindo milionea. Toboa kiulaini.